tukikaa chini na deputy president na CRA tutengeneze hiyo mswada, si ndio? Lakini tusitumie mambo ya one vote, one man, one shilling kufanya uchochezi kwa raia tukijitafutia makuu ama makubwa yetu. Na nimesema hivyo sababu tumekuwa kwa serikali miaka mbili. Kama tungetaka kufanya one man, one vote, one shilling, it would not take us more than 2 weeks. We would do it if we meant business. But let us not use our communities to try and coerce or blackmail either the government of Kenya or President William Ruto because of our own individual selfish ends. That I shall never join any chorus that is designed to blackmail, to coerce either the president or the government of Kenya to fulfill the insatiable greed of an individual or a group of individuals. That I can never do as Kimani Ichung'wah. Na tukiongea tukiwa Western, tukiwa Rift Valley, tunaambiwa hayo tunayosemea Rift Valley na Western, tuje tusemee hapa Mlimani. Na nimesema leo sababu niko Mlimani, ni lazima pia niseme yale nimekuwa nikisema Rift Valley na Western Kenya. Ya kuwa umoja wa nchi yetu ndio muhimu zaidi ya mambo mengine yoyote. Na hatuwezi kurudi kwa siasa za ukabila. Na hatutakubali, mimi nikiwa mzaliwa wa Mlima Kenya, turudishe watu wetu kwa siasa za migawanyiko ya maeneo na ukabila. Na sababu hayo ndio tumekuwa tukisema huko nje na tunaambiwa tuje tusemee hapa, mimi nataka niseme Bishop, vile unanijua na mimi wa Kenya wananijua, mambo ya kuuziwa uoga na vitisho, mimi hayo Mwenyezi Mungu alinikomboa. Nimesikia speaker sababu uko hapa na mheshimiwa senator ametuambia mkiongea mambo ya Unity Western, tumeonyeshwa picha zako ukishirikiana na MCAs 60 na wabunge wa Western Kenya. Tunaulizwa mbona speaker akiongea about unity of Western Kenya hayambiwi ni mkabila. But there is a mark of difference, Mr. Speaker, between what you are doing. You are uniting your people behind a cause for the sake of the development of the western region of our country and uniting them to work with other Kenyans. You are not coercing, you are not intimidating, you are not insulting leaders in Western Kenya and telling them that they must follow you as their leader. That is a mark of difference. Here in the mountain, we are being told, you must follow me. Mimi ndiye mudhamaki, ni lazima munifuate. Hiyo mimi nilisema, hakuna cha lazima. Ukitaka tukufuate, tuongoze kwa heshima. Au sio? Usitukane viongozi. Usione Mwangi Kionjori, umuite huyu ni Gakonia. Uone Washira, huyu ni Komerera. Uone huyu senator, huyu ni Kuda Agotome. Akuda kakuna atoma kuonu, nagatomoku. Kanati huo, nikionye droli ya nageteo. Tuikare nageteo, tutea togori ya reyabi. Lakini usituambie ni lazima tukufuate, wewe ndiye mudhamaki, wewe ndiye kiongozi, unatuongoza ukitupeleka wapi, ama unatuongeza, ongoza against what or against who.